Na sisi tunalala kwenye nyumba yetu, nyumba ya familia. Tulipoenda kulala, tulilala. Ilipofika wakati wa saa saba, nikasikia watu wamegonga mlango. Niliposikia wamegonga mlango, basi nikaanza kumuita kaka yangu hapo. Kaka yangu hakuitika, alikuwa amesinzia. Nilipoanza kumuita wao wenyewe, waliposikia naanza kumuita, basi waliingia. Nikaona wameingia watu na mtu mwingine akaja akiwa na tochi na panga, basi akaanza kunikata. Alipoanza kunikata mkono huyu, aliukata nikiwa kitandani, akautoa akampa mwenzake nikiwa namuona. Nikasema, we nikate, nimekuona we ni George, tumeshinda na wewe tunaongea. Basi hapo nipo sema hivyo, akanidondosha chini, akaanza kukata huu wa kushoto. Alipo kata huu wa kushoto, basi wenzake walitoka hapo wakikimbia. Na makelele, waliposikia makelele yamekuwa mengi, walikimbia. Aliposikia wamekimbia, na yeye akatoka, akakimbia. Kwa kweli watoto wakapiga kelele, mama tunaumia, mama tunaumia. Tulipoamka tukakosa pa kupita, mlango umekuwa wameuzingira wote wetu, kwa hiyo tukakosa pa kupita. Kwa kweli mtoto akaendelea kupiga kelele, tulipo bahatika kupita, wao walikimbia na huo mkono, tukabahatika kutoka nje. Basi tulipotoka nje tukakuta mtoto umeshachukua yule mkono mwingine unaninilia. Alipokimbia wazazi wakaamka, nikawaeleza kwamba aliyenikata ni George, nimemuona. Wakakimbia, walipokimbia wakamkuta amesimama nyumbani kwake, bado anatetemea tu, hajaingia hata ndani. Basi tukaenda tukabahatika yule baba kumshika, tukakuta amejaa damu nguo zote. Kwa kweli tulibahatika kumshika na majirani, tukamleta kwa ile tukio. Basi wakamfunga kamba, baada kumfunga kamba tukasubiri machera ya kumnyanyua yule Mariam. With the history of being cut, the right arm was already cut off and the next was hanging, only the skin flap was left. So we tried the best. We transfused a lot of blood, almost 2 liters, but the arm was already gangrenous. No any way to save it, so we do removed it and we kept her in ward for dressing. She's okay. Yeah, actually we are shocked because it was abnormal case. Accidents, it's normal case, but to be cut by someone, it's the first case, yeah. Nilikuwa mjamzito. Nilitoka nyumbani nikiwa na ujauzito wa miezi mitano. Nikaja hapa hospitalini, basi nilipokuja hapa kwa sababu ya damu iliyokuwa limevuja sana, kwa kile ujauzito uliharibika, mtoto akafia tumboni,
basi ujauzito ukatoka. Pamepita siku mbili. Afu na mimi nipo nikaanza kuogopa kuona tembea njiani peke yangu. Niona hao wajukuu wangu. Hata watu wakasema kuna ukoo unazaa watoto hao. Alikuwa anafanya kazi. Mimi nilikuwa tu sasa mimi nilikuwa nimeshaogopa. Nilikuwa tunajificha ndani na kaa ndani. Amekatwa vile, afu na mimi nikaanza kuogopa njiani peke yangu. Nikawa nakutana na watu, naniambia nisiwe natembea peke yangu. Afu na kusema nikaogopa.